Nico live you study, ne ca YouTube me live. Hii ndo inavyotakana ubebe boxi na nini? Hii kuisha sasa hii. Hii itatupa. Manchester mpya hii. Ah. Hiyo Sichoke wanyonge wafurahike ili nawewe ucheke kwa Mola ukirejea ndiye Mola mkarimu na wema huwa kirimu furaha ilo timamu na peponi kwenye roho za imani watendao ihsani hawilo na thamani pepo kwa kuwatazama vyema masikini na yatima na wanyonge na vilema kwa wakijitolea tenda wema usichoke wanyonge. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nalofanya Mungu wabarikie inshallah taala wasaidia. Alhamdulillah nashukuru nimepawa. Alhamdulillah alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sahabi wa barik salam salli alhamdulillah rabbil alamin. Kuwalisha vijana kuwasomesha pia kuwafurahisha mazuri kuwafanyia wakumbuka kuwa mali Hafi, umpenda kiti chako? Umpenda? Umpenda sana? Shukran al-Wajib. Wambia utuwa nani mwanzo? Haisudule Hafi Hassan Ahmed. Ebo umbedua sasa hawa walo kuletea chikiti. Esho, Mungu barik. Hawa barik, sio? Jazakumullahu khairan, inshallah. Mungu afungulie na wewe uwe waladu salih inshallah. Alhamdulillah mwendeleza hivyo hivyo. Na mimi nasikitu about yourself. Dumile about yourself. Sasa huu mwadhini wapi huu? Mungu wapi? Sakuna moja na sasa sakuna moja baada ya dakika 10. Alhamdulillah. Inna Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Nas'alullah al-azim, rabbal arsh al-azim an yashfihu. Nas'alullah al-azim, rabbal arsh al-azim an yashfihu. Nas'alullah. Alhamdulillah rabbil alamin. Ma salam inshallah. Inshallah. Ah, furai wallahi. Sasa awalini hapa. Semungu agena katua. Na mimi ndo uzunguni. Ata kwa usiku. Inshallah. Dekadi. Kabisa. Passport. Passport. Unayo? Unayo wewe? Mimi nayo. Na wewe? Mimi nayo. Ah, basi tutakwenda Amerika sasa. Za imani watendao ihsani hao ilo
kuna thamani, pepo atajishindia. Kwa kuwatazama vyema, masikini na yatima.